Sisi kama senators wa Azimio. Yes. We are standing in solidarity with the members of the National Assembly. Kusema hii maneno vile tumeambia tumeongea. Ruto has got only two options. To drop this thing or leave office. Hakuna maneno mengine na ni hiyo tu peke yake. Sisi tunasema. Sisi tunasema kama senator wa Azimio na wabunge wa Azimio. Sisi tunasema kama wabunge wa Azimio. Tumesema hii bili ya fedha hatuitaki, ni lazima iamuke chini kama iondolewe kabisa. Right. Gracias.